wagonjwa. Chatango kuta mrawaru wakipa waru kutuo. Awa se watu nikona kuna mwenye ndetoa kama kona ngufu. Chatango tema njiko na ungemane na wareka njiko nteko. Wengine walikuja kama wanahara. Chamukono pira tukandiyo. Wengine walikuja kama wakona loan. Chamuko pendo pira tukandiko nkope. Awa na umewota. Chua umeme no kagete. Kama wewe ni mwanaume na ushirika. Taindi chota inicha kruwaku. Ni wewe na ungea kuzuri. Ini ya maloza kuwa wanaume wanangoja wakapwe shingo. Chua rita mwono maka mwono deo. Na kama umekatama mwenye nasema. Tokitabri watu mawazo. Uyo mwanamuke mwenye umeficha. Tako mipando na. Unapea pesa. Ini ya pesa. Unarulikia vitu. Ini ya negipi. Na mbilako wakikonda nyumbani. Kiengi tante. Nasema hivi. Wachoka. Namwita sasa.
amigo ya. Amuka kwa nguvu.